Tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC imefanikiwa kuregesha ardhi ya umma yenye thamani ya shilingi milioni 305 ambayo ilipeanwa kinyume cha sheria kutoka hifadhi ya maji ya Kisite Mpunguti, kaunti ya Kwale. Kisiwa hicho ambacho ni cha huduma ya wanyamapori KWS kimeregeshewa kupitia masikizano mbadala ya utatuzi wa migogoro ADR, ambayo huwawezesha watuhumiwa kuweza kurejesha mali iliyoibwa kwa umma kwa hiari, ili kuzuia mchakato kufikishwa kotini na kutumia wakati mwingi katika kesi mahakamani. Mwanahabari wetu Ode Francis na taarifa hiyo. Tarehe 2 Agosti mwaka 2022, shirika la huduma kwa wanyamapori KWS liliwasilisha malalamishi katika tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC huko Mombasa, kwamba sehemu 4 za ardhi ndani ya hifadhi ya kitaifa ya kisiwa cha Kitise Punguti, ambayo ni eneo lililohifadhiwa na kutangazwa kwenye gazeti la serikali chini ya usimamizi na uhifadhi wa KWS, iligawanywa kinyume cha sheria na kuhamishwa kutoka kwa mwanasiti Mohamed Chamba, Christine Mwakudu na Sally Florence, ambao baadaye walihamisha kipande hicho kwa kampuni ya Pwani Holdings Resort Limited. Kisiwa kingine kilichotengwa kwa jina la Shi Hamisi Mwamwindi, Boy Juma Boy na Bakari Ali Kisirani kilikuwa kimehamishwa na kupewa kampuni ya Bantus Investment Limited. Nasoro Juma Mwazikomba, ambaye pia alihamisha kipande hicho, alikabidhi kampuni ya Zamin Land and Sun Company Limited, Sirius Holding Limited. Kisiwa cha Kwale Shimoni nambari 496 iliyotengwa kwa Sofi Rahim, Sofi Zuguka Kilei, ambaye baadaye alihamishia kampuni ya Pangos Limited. Kampuni za Bantu Investment Limited na Pangos Limited zimekubali kurudisha mali iliyoibiwa pamoja na kukabidhi hati miliki za Kwale Shimoni nambari 493, 494 na 496 kwa tume ya EACC ili kuwezesha usajili mpya chini ya KWS kuwa mmiliki halali. Mojawapo ya kisiwa kilichonyakuliwa kilikuwa kimetengwa kwa ajili ya ujenzi wa uwanja wa ndege wa kibinafsi. Kulingana na uchunguzi kutoka EACC, ugawanyaji na uhamishaji wa ardhi hii kwa watu binafsi haukuwa halali, kwa hivyo ulikuwa ni ulaghai, kwani ilikuwa imetangazwa kwenye gazeti la serikali kama hifadhi ya kitaifa ya Kisite Punguti. Hii ilikuwa mali ya umma. Tume ilifanya tathmini ya ardhi katika visiwa hivyo na kubaini kuwa thamani ya sasa ya mali hiyo kuwa takriban shilingi milioni 305. Tume ya EACC imefuatilia mali ya umma yenye thamani ya shilingi bilioni 44.3 zilizoibiwa kutoka kwa umma na kufungua kesi za kurejesha mahakamani ndani ya miaka 5. Mali yenye thamani ya shilingi bilioni 23.84 zimerejeshwa na kurejeshewa kwa umma. Kwa sasa kesi za kurejesha mali zenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 42 zinaendelea katika mahakama mbalimbali nchini. Ode Francis, KTN News, Nairobi. Na wabunge wenye umri mdogo kupitia muungano wao KYPA kutoka upande wa Azimio 1K